Wow, welcome back. Unaona venye iko heated up here, up in the place. We go by the name JC Circle Show here on Y254, man. Zina tuko kwa awamu ya pili ama the second hour. Oh, so good afternoon to you. And of course, if you are joining us, what you need to do. Ukienda pale kwa mtandao, tulikuwa tuna request ngoma, unatuma shoutouts. And of course, tumekuwa na ngoma mpya zenye tusha play pale. Kama umepitwa na hiyo, tumekuwa na Zaplon D Flamer. Ame drop ngoma inaitwa Zero. Welcome back. Na sasa tuko kwa awamu ingine, tuko na guests of the day, anaitwa Dr. Fisher up in the place. Yeah, yeah. Karibu sana manze. Vipi spin doctor? Niko fiti sana. Leo naona kuna vile joe madokta ni wawili. Manze, itabidi tunaisukuma tu hivyo. Tunawapatia dose after dose. Dose after dose kabisa. Azima. Manze, kwa watu wenye sawa na kutizama mara yako ya kwanza. Unajua mimi, I think nilikujua 2016. Kuna ngoma ulileta ilikuwa inaitwa Muoda. Iyo ndiyo nilijua. Ya kwanza. That was my first song to record. It was the first one. Hiyo 2016. So kwa watu wenye wana kujua leo, watizame pale ujitambulishe alafu tukiendelea. Niaje familia. I go by the name Dr. Fisher. Dr. Fisher ni mwanamuziki wa injili. I do gospel music. I'm a rapper. And then the name Dr. Fisher is because pia mi wangani daktari. I'm a professional doctor, so I go by the name Dr. Fishari, mziki wa injili wa kufish, the low souls, wow. Plus now the doctor. And najua mziki bado ni dawa. So, hapo ndio ilitokea. Hapo ndio ilitokea. So leo ni, wenye umesema ukweli ni double dosage. Leo ni double kuna dosage. Kuna daktari pale, kuna daktari na daktari hapa hivi. Daktari wa kutibu mamix, daktari wa kutibu mziki na anatuletea ikiwa a good cure for you. Sawa, tuambie jani yako imekuwa aje since you ulisema ulianza ngoma yako ya kwanza ndio hiyo ilikuwa 2016 ilikuwa inaitwa Moda. How was it? How did you start na ulirealize aje ati sai unaweza kuwa minister through music? Tangia like mimi nakumbukaga nilikuwa na dream ya kuwa msanii tangu nikuwa mdogo, mtoto mdogo sana, lakini siko ipata platform ama anybody ambaye ningeangalia comment and show this how we do it. And mimi nakumbuka the first time I saw an artist manze jo kwa stage nilikuwa form 1. Wow. And Joro Boys High School ilikuwa ni weekend challenge. Kuna majo walikuwa jita K-Gifters. So ando likam ku perform manze jo mimi nikaona msanii for the first time. And, boys manze jo boys ametoka ocha manze jo amepata se ameona msanii kwa stage akiperform and I was like this is what I've been wanting that to do. That particular moment ndio ili ku inspire by the and you felt now hapo ndo nilipata nakumbuka ilikuwa Friday na hapo ndo nilipata mpaka courage ya kuanza kuandika. Wow. And on that Friday usiku Saturday nikaandika and on Sunday sasa machuo zikiwa mingi nikaenda ku present. Nilikuwa nimeandika ngoma inaitwa I'm a fisher reggae. I'm a fisherman, fisharo fuadamen. Hapo ndio ngoma ilikujia hapo ilikuja. Jina fisherman. But now I didn't have the name Dr. Fisher. Jina yangu ilikuwa GG. Yes. Niko najita GG because when ni kwa Karui shule alafu niko CU. So alikuwa anaita. Hiyo time ulikuwa umeokoka? Nilikuwa nimeokoka lakini sana. Lakini ile tuseme tu venye ile unajua unajua ile kaeji manzee joke. Unajua ile kaeji. Umeokoka pressure iko hapo hivyo. Alafu unajua wale ma mentors wako ni kina nani ni mwanzo. So ma musician wengine. By back then hakuna dancehall ni nini watu wa Jamaica. Ndio hiyo and then the only artist mlikuwa mnaangalia tu ni kina 50 na Snoop man so unaangalia mentor wako unaona. Wow. So waitango hao ni ma social mentors mazee unapatanga. Most of the young people wenye wanatizama leo by the way na wamefunga chuo unapatanga wana substitute au life ama career mentors ama life coaches wana substitute na social mentors unapata msemo mwenye anasikiza voice yake ni mzee yako majuna ni mzee hata hawezi tambuana kuna wenye wataweza saidia na hiyo influence ni real sana sana hata ukiangalia hata right now kuna wasio wanajaribu kuishi life zingine sio real kwa yake na hii apply yeye na ghetto yake anaishi life nyingine jo ya wasia wako unaona. Yeah, true. So and iko nimeokoka but now that is a kind of a life in fact now tulikuwa na ka group kangu tulikuwa na jita GG gospel gangsters. Nikafanyia ngoma but show ilikuwa imejaa na ni first time nikachapa ngoma nikachapa wasee wakabambika wakaanza kupiga nduru manzee jo ukajua nikasikia manzee jo nduru za alafu sasa nilitoka kwa stage mbio wa noma ada sikumaliza ngoma. Na ukaamua aje sasa uingie studio kurecord na unaweza tuambia after ume record your first song
How was it na ilikuasha aje kwa ministry na kwa industry? I first of all, you more than ilifanya, and then by bahati nzuri manze tukua kwa bash fulani ya ex-Benjo, tukapata na Papa Mugithi. Yeah, yeah. Ngambia ni aje. By then sasa mimi nilikuwa naona nimepata na celeb mbaya, yani kuna humble. Alikuwa anavuma. Yeah, alikuwa amevuma. So mimi nika humble down manze jo. Mpaka akakubali na yeye alikubali manze. Nikakuwa collab moja kubwa. Nikatoa line zangu zingine nikamwekea yake hapo. Akafix, akafanya hiyo kazi. Yeah. And then like I was naive, yani I was new kwa industry, so sikuwa na zile channels za kusukuma muziki. Mm. But now ile kitu ilikuwa inanipata by surprise. Ngoma ikiwa poa ni poa. Yeah, napata wasio na push. So hiyo ngoma ilikuwa imeenda mahali, ilikuwa imeenda sana, mimi sijaenda anywhere. Wow. Inafika mahali wewe bado hujafika. So hiyo ngoma hata iliwinigia award ya Kenya Gospel Music Awards Collab of the Year. Wow. And then mimi naenda show place fulani. Wasana mbendo mimi ngoma fulani. I'm like, sasa wase wanakumbuka ngoma wanaijua lakini wajui msanii. So hiyo tu ndio ile experience nilipata na hiyo ngoma. Wow. And then from there nimekuwa nikifanya hizo ngoma zingine. Yes, hebu tuambie after there umefanya ngoma ngapi so far zenye ziko pale watu wanaweza ziaccess. Zenye ziko YouTube zinaweza kuwa ngoma kama 6 size if I'm not wrong. Zote ziko na video usafanya. Zote ziko na video. Ngoma yenyewe iko hapo ni YouTube, ni moda tu ndio iko YouTube. Oh, okay. Ilitolewa because of one or two issues na mwenye alikuwa ameipost. Kwa hivyo bahati nzuri mimi nilikuwa nishaipata. Bahati nzuri uko nayo. But nitairudisha tu. Because popi niko nayo. Wow, awesome, yeah. Awesome. Unaweza tuambia nini you inspire your writing, cause ukipata ngoma zako kama hiyo moda, alafu tukakuja kuna ngoma inaitwa Ananipenda. Yeah. Unapata ngoma zako ni zile za feel good music, zina trigger mtu pia ku dance. What inspires your writing when you're writing your music? First of all ni message. Alafu mimi ni msiupenda ku mimi ni msiupenda fan sana. Mimi si yule msimpole. Napenda kitu ina adrenaline, so most of my music zinakuja ziko danceable sana, although mi siwezi dance kazabu lakini napenda ngoma danceable sana. So I make sure that muziki zangu one thing, message lazima ikue. Lazima ni make sure message, hata kama nitatumia language gani, to make sure message imefika. Yes. And then I make sure muziki ko danceable, at least waifikia watu wote. Yeah, waifikia wasi wote, plus I feel I'm good delivering when it's more danceable, yani ikiwa hype music. Wow. Yeah. Sasa kuna ngoma latest yako na naweza taka wasee wajue about it, inaitwa Saluti. Before tumalize, sababu hiyo ngoma nilireceive na bado ilini bless sana. Alafu kuna venye umefanya concept ya video pia. Unaweza talk about venye hiyo ngoma ili come up na vile pia wasee wanaweza ipata. Okay, now I was nilikuwa na reflect back na angalia life yangu manze place nimetoka. Mimi nimezaliwa Solai, hata hiyo ngoma imeanza like boy was Solai nimeamka Rahoka, inabidi tu ni rap mahu darahoka. Nimetoka Solai, place inaitwa Rahoka. So ndo unasikia boy was Solai nimeamka Rahoka. Rahoka ni Kikuyu kuamka. So lazima mimi ni rap my hood Rahoka. My hood inaitwa Rahoka. So niko naangalia challenges na nilipita na place nimefika. Sijafika lakini nina appreciate the fun imekam. Yes. Na najipigia saluti, napigia God saluti, napigia mentors wangu wote saluti, napigia wale wasi wamenisaidia kwa hii journey, ma DJ wote na wapigia saluti. So this song was to motivate others, regardless of place umetoka, situation uko, unakaaje manzejo, kama inaweza do muziki, hata unaweza do muziki. So and then nikaona it's more of a motivational song, it's music of hope, so I should not be mean at hii muziki ipatikane tu na wale wasi wanasikia na wanaona. Kuna this minority ambao tumekuwa tukineglect, hatujakuwa tukiangalia wasi ambao hawasikii. Lakini ako unapata ina family mko wote, lakini kuna one of you ambaye hasikii, lakini yako na nyinyi nataka kuona TV. So kwa hiyo video muka incorporate pia hiyo sign language. Tunamletea Kenya tuna sing, tunamletea in sign language. And I think that awesome sound. And I think the idea ndio nataka ku implement kwa ngoma zangu zote, ndio hawa sipia wakuwa kiget hii message. And I hope
wasanii wote wa gospel, especially ukijua muziki yako manzi inafaa ku influence mtu, tunafaa kuput hii kitu into place. It's true. Yes, so that ifikie watu wengi. Kuna ule demo mwenye alifanya hivyo ni demo yake, hiyo anaitwa Jacqueline. Lazima ni big up manzi jo alideliver na alifanya kazi poa sana. Eh, by the way, kwa hiyo line ya big up unaweza endelea na kupiga poa sana wote wamesimama naye kwa project yako. Kuna wale wasi unajuanga au ndio support team yako manzi, ili by the time tuna drop tukimalizia na hii ngoma, pia wao wasifeel wako left, umewa salute pia. Mtu wa kwanza manze Joe mwenye alinishikia kwa hii jani manze kabla sijui anything ni Papa Mogidi manze place huko manze big up. And then kuna X Benjos amekuwa akifanya video zangu kadhaa, Timoshi amekuwa akifanya audio zangu, producer Manema amefanya ngoma zangu, Chapman ni producer mwenye alifanya nikajirealize nilikuwa nafanya hardcore hip hop. Oh, hip hop hiyo. Eh, so yeye ndo alifanya nikajidiscover. Big, and then, big shout out to you. Lazima nikumbuke papero wangu manzo amesimama na mimi, and then lazima nikumbuke bibi yangu na mtoi wangu manzo, huyu ni yeye ufanya na get morale ya kufanya ngoma bana. Eh, uko na number one fan. Usiku akiamuka simu muziki asikize. Wow. Eh, so benefit sana. They keep me moving. Wow, awesome. Na pia wase wenye naweza taka kuinteract na wewe even after here, wenye unaweza pata muziki yako, unaweza ambizo platform na social media handles pia, so that by the time tuna drop ngoma wase wanaweza endelea kuitafuta na kuinteract na music yako. Kwanza kama hujaona saluti manzi kwa YouTube na usubscribe YouTube channel yangu Dr. Fisher Music ya DR, Dr. Fisher Music, and then Instagram pia ni Dr. Fisher Music. Twende Facebook page Dr. Fisher. Wow. You can follow kwa manzi tutakuwa tukikimoja. Wow, manze, thanks so much, manze, ku come through. I appreciate sana, manze, awesome. It has been a long way coming, manze. Tunajua mziki imekuwa ikiplay hapa, but wasi sahi leo wamepata na msani mwenyewe. Manze, jo, na kabla ni maliza, jo, kubig up, manze, lazima ni kubig up Spin Doctor. Thanks, manze. Umekuwa among the DJs ambao wangu wanacheza mziki yangu. Hata kama sija kam kwa show, lakini we feel motivated kiona unacheza muziki zetu. Yes, so manze uendelee tu hivyo hivyo na God akubless. Tunasukuma injili na na appreciate mnaendelea kufanya ngoma fiti. Unajua the good thing is when we receive good music we have no option tuna tunacheza kabisa. So thank you so much. Ngoma inaitwa Saluti yenye tunamalizia nayo ya Dr. Fisher kituperformia, and of course kama kawaida kama K how we do it, go and share it out there na itakuwa baraka sana. So let's do this.